Loisuka wakamunguo wahe Malawi ngarjamba ipo sense de bali kana Malawi haku sha harumwa otezo uo otezaji uo ndo hakubalukaya ekomor hen wakati wa parisa wa mpira inoramba contre attaque ndo kawisi zivumantsina ani na ukawandwa kwa uwa za magoli shabeki shakata kwa ushinda ya wasuli eba inu tsena ketsuone saukaya kweli ula mpuzo wa Selemani nguwa kuzo kweli El Fardungu jingro wa eche sha ngari wona umshangama Yusuf ani omahlali yo na woi emne jana woi wambwa mdogo wa Makasim nguwa saidi yao El Fardu na ushangaza babe difanya Malawi abalungu wafanya uwa zinjema banyo hazike tindi bala tuhambiando kawapuza wapuza macho picho na bala akhlabu ya macho picho raka ulavumbua siluka ya wanajana kwa tutekeleza ya hazi yao la yani de anchari ya kaubidi ya lindataki ya salakan yi hunde de harufu hauka wapuza mbahindu de hiliro ompira unjanziani wakatuno unu ompira usa unjanziani wangalizi wanzani El Fardu ama kajawahi kajawahi yafanya difference wende na huroha wakatrunonu garden de bi wola swizni opira unikiwa woyi bashiru hotinia El Fardu ama urdurengwa mahoma hamba juha juha madama obe kamrada zangali wakatrunonu hama amir haelezo wana hukaya narendi rala uze bahati ya saya ya utia goli tu shirelwa ni Alhaber Shaker uregwa urdi urejeziwa wakatununu wengona nambari shenda wola mpula haunika sambana ama urdi urengwa ni Alhaber Shaker haunika Captain Najim ama kwa jalilia na karare baina ya woyi ngar johamba wola Fouad Bachirou ama urdiure ngwane le difai la hesalakat wakati bakari haunika Soufoum Shangama haunika Alhaber Shaker haunika yemananya woyi nambari mongomirar namo jawla El Fardu hautsa shay yemananya ngar johamba Kassim do makinifu wahele difai Captain Najim Alhaber Shaker urduni kiwa Yusuf Mshangama hata Isha El Fardu ayaya El Hakim hamba a El Fardu endo afanye halati Hosonima Peter El Fardu endo afanye halati Hosonima Peter Joko lima na El Fardu hakodi ngori ma Peter akautsaha ya njie mrungu tuchuzisa mana mahafidhi eba izokwele hasibabu haka humbiro di ngoni ya mkonturne yende ya mtsa yende ya tahe mpira yende ya kawona hasibabu ya ngondo ya tahe mpira mtsuone ya lama ya ukaya ataka ngondo ya tie bi hafanya foti Hosonima Ederer defansori ha yo kechuli na mbili narengembabi heli shetendo sha shendelea El Fardu hakodi ngori ma Peter izokwele yende ya tahe mpira yende manaika o mruka tujo ama uladi Hakim waeche Stan Harietush haunika John Ngutahwa haunika Stan hanika ye mananya woyinga rjaba mbula habo hao nguna Alhaber Shaker haunika Yusufu Mshangama hata hahule Fuad Bashir aure mekomora Helena Ulata, 22, Ogolin Haswitni, Urdure Gwastan, Stani Nompira, Stani Hataha, Yemananya, Olambula, Amma, Urdure Jeziwa, Garden Debi, Uwe Swatni, Garden Debi, Swatni, Swissni. Asibabu shinu zinimo godima tiza kiingereza mwana wa Ober Rashid yenti ya Malawi ikaharumu utawalifu wa ingereza yende mana kezi simu ezinji mnugu zihisi kabisa ya ukayati Muhammadi na Saidi wa Kihati mama Roku mbura kauparisa Yusuf na ya he na jamahiria wakatunu unu urengu wa Nibashiru
Hashiru Haunika Adili Adila Sana Adila Sana Haunika Al-Haver Shaker Ikao Weize Mache Zinji Al-Haver Shaker Has discuté Manama Oberashido Wakomori Wasuhamba Yewe Yewe Hasibabu Hodingoni Ritini Wabi Haubanziwa Yegarden Debiwa Hatu Habanzi Ataka Hatiabi Mpiranguona Polo Mbolo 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 Hautsaha Hule Kabisa Ayayayayayayaya Ompira Wakatulunu Yema Goba Yahe Uwe Yegrade Hula Ramao Zone de Grade Yahe Nyumba Yahe Baladi Yabulo Halali Halali Wajewa Wani Daula Ya Komor Watie Kuraje Yo Alama Ya Ukaya Kweli Yespor Dengayo Ya Mwando Ya Mbinga Ya Wanzani Benbwana Wakatulunu Mungu hisi kabisa ya ukaya wanruwa saa Watolo homie mbeni Zi ajali za mungu Zitu wa hunde Mpira mungu wana Wei Fred Hausha Ya Yumabia ni nro Siwambia ni ya ukaya Fad Bashiru Fad Bashiru katufanya mtezo Ola Shamed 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 Ola Shamed Hula uzo Hasubuti Hasubuti Shamed Hasubuti Wakatulunu waunu Mungu hisi kabisa ya ukaya Boseye Eze televizio Za ulimengu waka urenga zema chiza mwado Kwa jaji waka usukwa leo inu machi muhimu Hana zema chie komoru wazira Anitoka ndizuri Inu machi muhimu Wakatulunu waunu Ye konfiansi ya nido amini fila Oberashidi ya onisa Ipari hani hahose ni ma Uwanazio ni wa Amir Abdu Wakatulunu waunu mpira Mpira unikiwa wei Peter haunika Stan hataha yemananya hataha yemananya mbula haurejeza Stani haurejeza Garden Derby Swissni udurejeziwa wola Peter watawara kebeshe ula mundu wakabure handani Hasibabu wabalili wa zembebe hasonti pia Shiko epo haunike mananya Urema kombora kabisa Wakatulunungu hisi kabisa ukaye bendera Yamheshe siwa zisiwa za komori zozine Ngeendao na upepea Nungu hisi kabisa Wakatulunungu mpira nguna kapiten Haunika ye mananya Haunika Adil Yasana Adil Shamed Haunika ye mananya mdahoma ya baki Nde utoshida ya tie pas Yuhundi hena mana Yondi ya mpuzi za banu Wakatulo unu Nge mnaija na hakuwa kuu Haa inumachi ya handani Nge na usangavu Ani katisa wanuwana nya Ika uwa teze wana uzoni Manama Ober Rashid Abu hune shere zizia Hasibabu ye ataka wa hekipu Ya kame ya hatuwa kabisa Benbwana haurenge Ye ataka wa hekipu ya Maroku ya Kamerun Ika ungu roharma kipi ya Paris Saint-Germain haunisa ukaya Eshi wanza shamita mihuli Yosikuyo hamba haka huifanyi sasawa na velodromu Hele kio nejirma Ukaya masuporteri wa heisa lakantu woko kubali wadaza Lewe inu eshi wanza shamoroni shoshi titi ze sauti pia Ngazinjao mashishioni ya hewe wanurabao nwa tabu haji Kwese inde mana ika o nge mharababi Ompira wona shawed hata ha Wei Bakari habaliliwa Ompira wendi na ula wa 22 Ompira wendi na ula wa 22 Libaki ya la bililinu Hata kwa hata Libaki ya la bililinu Warama Ober Rashid Yeba Amir Abdu Kajaka umili ya balili mba indu ura Ober Rashid dakika 8 Desasta za kuwa Baike mdukado la uza mtuzi Ya ambayo henje zizi hauna mbe dakika shenda Mdukado la uza mtuzi Ya ambayo henje zo shingu haku watobira Yonde mana bose ya basainu ya lomakini Ya lindao na tobita za dakika 10 Baike ize dakika kumezo tinyangu tena Ndebana wakatungu wa mshashi Wa uladhimumrafa ya shajma Anu mkatujua Opira usisi wa nembola Usisi wa kabisa Ama Garden Derby haurenge Garden Derby haurenge Samahani
Kassim Abdalla Hasibulwa. Kassim Abdalla Hasibulwa Ngobotsi Ngutapalu. Sabu et kaba jiri hala tu yama. Et hama. Ibiri magandoni kalija yona taila Kassim Mazingara le shishi wafikiri eba latsimono wakawiye uha umhono umre marbale shishio asibabu wakawiye hana utahezivu mongoni ma bahari zeno ngweka mfanya mbuha wagatu wa jwe ni delila wakatumu ani mbubanda ya hafanya itendo abokao mkili Je suis un supporter de la cante. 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 Peter de Patrick, Patrick. Patrick, Fili, Firi. Fili, Patrick, Ikao. Fili, Patrick. Gardjomba Ukaya. Patrick, Firi, Deusiho. Yeye, wae. Ikao Mangalia, Jao. Nuono, Ama. Yetim Shanga, Vusa, Ila, Shamana, Mampidu. Ongonima, Wakizimbeli, Waziro. Wae, équipe. Yamalawi. Fili, Patrick. Ikao. Woi, Mongonima, Maloko, Malawi. Manama Ompira do wakati unu urema wasuli haruma mbebe ya humkabala wa albalad utolo aishe itwa tush eni ujuo eshwa dasha mpira shamoroni wakati unu Malawi ye flams ya Malawi nguapuao kwenda yuho suheili ye salakant gombe sala komor Wapuao henda ho kiblan Haina ujue shuwa za shampira shami tuje Mabadili ho Sinkoda Ni nambaru kumena saba Patrick Fili Harenge badala ya Sinkoda Ikao Manama Hafidhu ya Monohama ya mnajana woi mongodi mwana zijana ikao wakawoni sama hondo yefaz ale wakatuno unu mpira usisiziwa mshangama haunika Shamed hasisiwa bonti wakatuno unu Shamed Hasisi wa bonti Shamed wakatunu dakika 10 eba zila obe onesa keiti au la au wajibu ka basa inu Amir Abdu yafanya mibadilisho tena harma zile dakika zile 12 Mbaba mzima mzaza mzima ni khala tu ya mwado Yaka utia le goli Yetafauti doka inu dakika kumena raru Leza saza kubaba nwa basi ya inu na ila dakika nzima Wakatuna unu elfardu Baina ya hahe Ani karamba mbaba mzima mzaza mzima Leze mente rada bala babo Belfardu Yeba dena Gulawai Haireme Ureje ziwa lele difanyi Ama usufu mshanga maika onda upua Ureje ziwa wakatuno mpira ulawa 22 hafaida yahe e flams mpira ulawa 22 wakatuno mbugu hisi kabisa ya ukaya leo ye masupporter ya isla kantke na hamba wajata birini kwa tina zezwe rukuza ya sohabu lkahafi leo inu hasibabu ngwai hao kabisa ngwai hao hauonisa ukaya ishetile sijopuza lazima Rirohe harumae nukutwa nzima haunaweze nukutwa mbilira mangarsinizo Rinjie honziho pote ngwe nida sinu wa yanyasi Wakatuno unu ngaruonao Woyi Al-Hadir Shaker ngobonti
Al-Hadir Shaker KO mongoni mwa yema joueur yema joueur KO wahesa lakant KO wokwado huma hatahale wokwado hoba hatahale mwanama hafidhu hakimu katina dakika za ulata ngotoko hamba na heye raheja ketu abibu hawasili raheja ketu abibu hawasili hajua yeba kweli unge wa uheya au kasi wa uheya wae shakeri wae hajijusa ardhi yangu dotoka hini shai hakimu si uhimidi ya ghafuru rahmani rabbal hamdulillahi mi yongo jusisa eba ila tige fitako bada isi shahide wapara ile wapara ile pare futako ile pare futako ya mana mje mje mumjuse ya wohe heni apa heni aone futako ye huira wakatununu Al-Hadir Shaker hardi harejei Al-Hadir Shaker hardi harejei wakatununu Al-Hadir Shaker hardi harejei dakika 15 zisa zikubu Al-Hadir harie tushikawi kautuhani El Fardu kajai Parisa wakatununu usisiwa kabisa nguona Shesta hataha yemananya sambani Shesta hataha sambani koja hundi hana rawahu kabajakara wangu kaya dehaliyo manapatukara wahu wawo no kaya bala edifanyika ihi mikaribu wakatulunu ula wavendwe ya hakimu vejuma utuhamba mtinfenye mtezo inumongo ni maze karto Zarema uirambao Captain Najim harmaye faz retu faz ale baida ya hatune Cameroon ikauko humtsongeza kakare hatuna Maroc hasibabu hakaupirije lugha ya kimanga sawa na Selemani lewe inu ngupirije yabo omwezi wa novembre kanga mwishele yondro omwezi wa mars ujao kabati wakati Hakimu hatowa ipande ye hakimu hatowa kajaransi ipande kajaransi la avantage kajaransi avantage okaya umpira ko minduni mwese la kante carton ndruha hisi de yakamsi ya sa Patrick ndruha hisi kabisa okaya Patrick Fili habonde ya hatya Patrick Fili de are mwese pande hafidhu ze kamera la dimuzere me hatya entraîneur Hasibo harare de haramaser harare de haramaser ya entraîneur wa équipe ya Cameroun ya Malawi Borodje Zambavi wakati mpira wa soro wa makatanu kaola Patrick Fili de arema chepande Shadinzami usaurelo ani habale na bari 10 na mfukare udure kwa captain John captain John haureme kombora captain John haureme kombora urengwa wakatununu haini wanru Waheza leji lotoka ya Oba mruko bai Kartina wakati wa ulathimu Warufanya wa marisiza Ni heine jani butoka yota Sibabu ya spor Dongayo ya mwado ya mbinga ya wanzani Mbuna hisi Adil Tush Hafaida ya hesa lakant Wakatunonu Abo Mtezaji wae Malawi uji urobonti Tabibu Ye Tabibu ngwendo Ola Le nambari kwa natsanu Ola Levinson Levinson ngujihun robonti Levinson ngujihun robonti Ye matabibu wa paru wa wende wa lemba hindu Ye hazibuha Ye Tabibu wa Malawi Izo natanabahi Zela hido kaya Hakim katina woi hawola Mto Heni ya nalabonti Ema chiketi nyangu Wakatuna unu harmaze mimbari rasmi mnugu hisi kabisa wa Komor ya ukaya nefuraha ilo arumba jafu wate hao mpira usisiwa ya garden de bi haurenge ishi wanza shinu shoka shila wa uhunra ushinzi ya magoli maili kwa hata hoseni mwae salakati ya mungi oladvibu usikuwa lewe inu walitie le gole la bili warasmishe ya ukaya hunu ulo mahala ni walo wa ushinzi wa hema goli maili Yo wakatununu unu umpira urengwa ni ekipi ya Malawi usisiziwa John hauni kapeter Peter
Hatsaha, Olambula, Mbula urejeza Peter. Peter, Peter Hatsaha Yemananya. Hatsaha Yemananya Pula. Peter Hatsaha Yemananya. Peter Ngutsaho, Hule Kabisa, Haunika, Mnaijana Mtiti. Siziono ya ukaya wai Patrick Fili liaja ya kautale gol arma dakika kumena shenda siwambiando ukaya wai mungoni mao watezaji hatuari wahema loko wiho Malawi wakatulonu waunu mbugu hisi kabisa goli zima kwa zima. Goli zima kwa zima baina hizi jani buzombili. Shangabo tamaya ya goli. Emana ngabo mabadiliho ya nyumeni Mohamed Abdalla Fayum Kini tizamba ndo ukabanu mabadiliho yale kaubidi haraka haraka afanyishie. Manamdu hakaurambu wakangabo ulemevu. Bakari Said hene na uroha. Wakawelewa ukangabo ulemevu. Ngabo ulemevu warumaze mbebe. Ngabo ulemevu Buhari, ngabo ushangavu, wahu watezaji wawo hawawo. Shami rekebesho nge jokiri, inshallah. Wakatunono mpira urejei, urengwa ni wei Shamed, Hatsahai Mananya, Shamed. Shamed! Dakika 20. Yes, Salakat. Yita ushinzi. Yes, Salakat. Yita ole goli. Simambia linro ya ukaya. Owaridunga o tsimambiani ya ukaya shimishu wanza shama kwa lima ili yoso ni mwesalakat. Wokwa lawa ya wanga mwono hama yedi raisa nge ijao. Walu hata magwali mararu wangajo mkini ya. Manama Ober Rashid. Esalakati tsuhambiano ukaya lewe inu. No mara ya mwando amjasubuti nilave amini. Ni wanao puwao kabisa hini wakate kawa wafasuli. Wokwa lawa maranzo. Shalewe inu Shamed. Mbraka wona kahaka utahagoli. Hatia le goli la bili. Hakika mduele wa ukaya. Ye tuama. Sisi likawa na ukaya tamangiyo. Shaizo mduele wa manama zailahi. Do ukaya. Raha. Ye mabadiliho ya Amir. Kajafanya haziraha. Ye mabadiliho. Ya Amir Abdullah kajafanya hazi. Yemana muda mfubi na wa mabadiliho yanu ndo wakahuja yabati mwana mahafidhu wanjele goli ya baba handu ya bidi rione ya tafsiri ya mabadiliho mrahisi hama mensi mensi waka ukweli hadriple haku edifanyi uyo waka wahara sha umdumpesi wahahe umdumme wahahe hasubuti hausindi hamusna Shamedi tuambia ya ukaya inutiriane Shamedi ya ifanya zendraru zihundi hana rawahu El Fardu akahutsa ama kajawahi ya uparisa. El Fardu akahutsa ama kajawahi ya uparisa. Kajawahi ya uparisa wakatununu ya hifadhi yenje ziziha hasibabu leo wa Komori watongo uone wa ushinzi homatoni. Na yaboye amani ekange parihani hao odomu ushizi ujojwa huja mwana wa Ober Rashid odomu muhimu ya basi wa mane ya Komori ya julao hawa ya amani ile bana ikao ya mhuwa heda ole kala oshemezizia ye lulu marjani rulo nyono de amaninu yabo wakatunono mpira nguona woyi nambari shenda mbolo habo hao unikiwa Shamed ola El Fardu kajawahi ya uparisa. Hakani kwa ni Shamed. Unikiwa woyi Stani hao ni kambolo. Mbolo hata ha Captain John hata hae mnaijana mtiti Patrick oh, ama hafanya. Yes, Salakati fenyu wa halati.
Yani Halat, wola garjo hamba Fadi Bashiru. Hazingaro Bashiru Triko. Avura yekaya zila nguo za Zanzibar na Nazirobe ila mzee Chimba. Zijokazi na mbuha. Sheze fulana za Hejuzrol Kamari mongoni mwaze fulana za sifulwa. Nembe mtangazaji wa he Canal Plus ikawa hakautoa ya machi ya he Komori ni Kamerun haunisa ukaya muka tujua ibande njeu haunde ya mrusu utu yenkali kali ikawa yonjema waka tunono mpira nguo na Swissini haunikia ye mwananya waka tunono dakika 25 zisazi kubu mpira nguo na Peter ngutaho John Peter hanika John hakauha hautaha ye mwananya. Oui, garjo hamba mbula bo wanru. Oh, mbula amma kwa jabira. Chame daurengi haulu tufani kalhaver. Shaker. Oui, belfardu. Ah, halatu yafanyishiwa. Hosonima alhaver shaker. Ikao mongonima. Et ma jérika ye komori, wou amini, wou jahahe, wou amini ya ukaya, yo wanilia ye benera, alhaver shaker, harmaze machi yazira, katina badinu, yonti pia, yo sifulano noa komor, alhaver shaker, et de lateral indiscutable wa Amir Abdou, umpira unikiwa Ben Fardou, haureme, umpira ulawa, umpira. La vie Alfred. Stani hardi haure mekombora gutaha ni Kasim Mbula urengwa ni Yusuf Mshangama hasdolwa Yusuf Mshangama hatolwa amangu jumao ufukuwa harmo ardhi ya Mwenyezi Mungu ikao ardhi ya nzidu na wanawadu walarmale bara la Afrika ardhi nzidu haruma wana wadu wabarazidu wajihunra o Captain Najim Abdu ngejuma utuhamba ukaya tijau yesport nengayo ya mwando tijau mwando shut up Kasim Abdala bainda ya Hekomor ne Maroko hakazi wa bendera no watangazaji wa ulimengu ikao demri atukubali ya supporte ya madegela na elirjo hamba halugha ya kihatu ya fanyiwa ne hakimu wa hema burabitu na ikao haka urese machinu lewe inu tena haono ya alama ya juerika wakatina fair play halugha ya kingereza ya boka bati wakato uladhimu wa wanafasi Yusufu tuhambi ya ukaya yekakiri wakatulonu ushangama haro harmaze tabuho ya matuabibu ngwa mangali yao wakati unu garden de bi Swiss ni ngejuma utu angalia e baba nubahi bahi hohanza hekafuru rahman tushi sairelo ainikiwa garden de bi ben buwana haure mekombora ama kwa watu hundri hamru wakati unu mpira nguona stan hanika ula shamed hawnika Adila sana hata Yusufu Mshangama hadanguha hasibabu wambia ukaya afanya hazi nyinji mwanama obeika o wala dabahanu babo shakeri yafanya ya explani yafanya ula ila jitihadi ya wasulisha legoli dabala babo haini wakati obe rashidi woshido bubi misa zenyi zani za uladhimu wakati wa shajma ye bat kujaja wasoni mashame wasoni Yusufu Mshangama asibuzi banu Israele wa Yusufu Mshangama mafufu megufukari harumajana hatekeleza harumia ye ziungo harumia ye hikma harumia ye tekniki ibidi sibuzi
sufum shangama ya hundi ya mabadilo sababu sufum shangama ngabwa ejirma ya loniyo ikawuhi muhimu no duhazi urumishihe ejirma ya hahe na yombo seede mana amir abdu ya tutsungua ya mbadilisha na lugo itoka uyonzi ya ejirma uyo ngefanya uhazi maraba Ober Rashid opira nguna adil ula sufum shangama contre touche hatahani ke Shaker akawitaha Shaker al-Hadir amma mbulu habezi haurenge hama namrenge namrenge baba nungarenda wa dakika hamaze dakika hizo ya urone au haoche zinga zirulao neze janibu zombili al-Hadir Shaker hau nikepshangama sifupshangama kajawa ya uparisa amma urengwa ni mbula hau nika stan hau towa komora urejezi wanele difany urengwa ni Patrick amma kontroli mbi kabisa ngarjo hamba ulamwanga wakati nunu tush relo ao ni Al-Hadir Shaker Adil Lasana Hamilwane Hakim Utsilauze kufanya ndongo jamada zila tena baipande nge shijo hula hiki Adil hatererizewa Al-Hadir Shaker haureme komora urejezo he shetani Adil urengwa ni Shamed urengwa wakatunonu Al-Hadir Shaker hata hahule kabisa emrumdu hazi wa shiwanza hawa niliale defain ilahi Kasim urdi urengwa ni mshangama kajawa hiya utiaho mduni habirwa amba juha Shamed Ngobonti wakatrunonu dakika mungu miraru na mbili heni wakati ngutso shemeleziza efuteka ngutso paraya efutoka Resaji wa hekafu sibuzinga motafauti ya resaji wa hekafu nwa he ye UEFA nwa he Europa ani mbrajwele wa ukaya ye mresaji wakatulonu wa unu gonzo hende harakana ye mayanyasi jabulani ipande shazinzanu el fardu nambari mongo mirari na mweja el fardu El Fardou Madame Hafidou Shilashi Jassi Babu Makalima Ye Sheisimu Shahe Jueru Joka Usihaba Sainu Shinu de Sheisimu Shaho Mpira Wa Roha Wa Mahazuhizili Na Kume Wa Afrika Kusini Jabulani Womongo ni mae Mipira Ya Kaurelo Harma Ya Mondiali Ya Wa Mahazuhizili Na Kume Kanga Mashele Yondo Harma Ya Kaurelo Wa Afrika Kusini Ya Mandela Jabulani Jabulani Yende Alama Wa Mpira Uo Ika Ungorelo Ya Botena Woporwa Jabulani Ye mipira irelo ya mpira usaurelo usisi wa komora ben bwana haro haide usahe haurenge haulutuf ke jafanyo ila fair play ya basainu imana alhamdulillah mana mahafidhi shahamaini tifarudhi osoni mao lati mongoni mai sharia shanziwa ulamu wakinisho na mwolewano ya ukayaya sport dongaya ya mando ya mbinge ya wanzani shamongoni mai sharia shahompira wa mru kabati ya nukto ya fair play yungyo na nukto ni nrwaji umahalani Shamed hata ha mshangama haruhabire hadanguha hoseni ma Captain John Captain haureme komora ama utolwa unikiwa woyi garjo hamba woyi Chester Chester usisiwa mpira kwa fukuwa hogolini ahe salakanti mpira kwa fukuwa hogolini ahe salakanti urdu roha urdu reje ingona nambari nane woi Alfred hata ha Stan hausisi Stani hausisi haunika wala mbula urejeza Stan haunika John
Stan Haunika John. Mpira ngwele liyao. Wakaturuna unu dakiki ya mungubirari na ndaru zisazi kubu. Wakaturuna unu mpira ngwele nambari kumena tsanu. Uola Levison. Levison Haunika. Nambari. Mpira ulawa. Corner. Levison. Mbadili. Wakaturuna unu. Nambari kumena nane. Nambari kumena nane. Jabulani. Jabulani linje. Jabulani linje. Gurengoye badala. Levison. Levison. Harenge badala Levison. Jabulani. Gwendo na ubewha. Levison hende na uroha. Harenge badala ya Jabulani. Jabulani. Corner. Kaono pira wa mando Jabulani yendo ya upue. Dompira wa mando. Corner. Isisiwa. Urejeziwa gofuku wao Ben Bwana Haurenge. Ben Bwana Haurenge. Haumakinifu. Haurenge haumakinifu. Wakatunu unu. Haureme Komora. Amma touche. Afaida ya Hesalakant. Touche. Changement. Wakatrono unu Hesalakant. Wenda una usisa. Bakari Jamal. Jamali Bakar. Gurengwe badala ya Shamed. Jamali Bakar. Shamed hafanya hazinji. Yendi atiale gole la bili tena. Wakatrono unu. Mbugu hisi kabisa ya ukaya. Wakatrono unu. Shamed. Hasa. Hawasuli. Buhari. Wanruwa onao ya ukaya. Mpira. Nguona. Tush. Hafaida. Yahe. Tush. Wakatununu. Udu. Mpira. Usiswa Komora. 22. Wakatununu. Mpira. Urengwa. Unikiwa. Wei Peter. Amarengi wao ni Adila sana. Haunika El Fardu. Haukomi ya Adil. Haurengi homhono. Haki mwavuzie. Haki ya hakimu. Kiri ya mambo na mazaila hii. Umpira ina mna urandawa baha. Nguwe namba uleme vumbabi. Na yabo heli mbu ya elewao Malawi waka wahantama mwanzo wende ama mwanama Oberashid izo kweli gwedao sha mwono kinyo membrabi ya ukaya yekaya abasa ino yeka urengwa hasibabu tawanu wawane wabaki badala ukawende wabengwa fanyo jeje defensif haruma nukutuwa chashi kawuzibakisha nukutuwa sita takriban wende yali rajuhamba yabo dakiki ya somahani Shesta ama hautaha Stan haujusa gofuku wao Allah sisi wa kabisa na mweshele hakimu neze penalti mbali na bali zivuzi wao homu sizoni mwaye salakanti wakatruno unu Jamal Bakari hayanti wa haeche Jamal Bakari kao Oberashid katina club. Yema abonge na sufle uhanti wa haeche yonde lazimu nyungwa pisho mfike sovumba wakomori wakubali ya uka nyungwa pisho mfike sovumba wakatuno unu dakika mungubiraru na nane zisazi kubu goli maili kwa zima hafaida ya Hesalakanti ya Komoro hosonume flamsu ya Malawi wakatuno unu mpirango endele yao urengwa urdui tolu wakomora Jamal hasisi wabonti
Hauri Haunika Watwar Kabisa Unikiwa. Oh goal. Aïe Njua komori mlio ho balahoni zedua na zenjeze osikwale weinu ziunre banfa Fatiha namna jibe mna jibe ngarsina ya sabori chama goli maili mana ma Ober Rashid ya baba sanu ze Fatiha ndozo kubaliwa mpira ngona Chester Kajabira Al-Hadir Shaker quelle intervention halu hakimaga Al-Hadir Shaker hanuke mana ya Jamal Haunika urdure jaziwa wa Yusuf Usufu Mshangama hata hahule kabisa haka utahe mananya Jamali kaja uparisa uri urengwa ni Chester wende wonti hamba bi urengwa ya Hakim hamba na mjuhe juhe Ben uremwa kombora Jamal gena puani nji Yena puani nji alama ya ukaya Bodingoni Hasheheni sukari Ah manama Ober Rashid Hasheheni sukari Hele manaka uka Ile tefauti baina ya hahe Le tefauti baina ya hahe na Selemani Selemani ya mna mbebe wando haraka Hanarandu Bahe mzeye Zoko liwende mrumdu hazi Dakika ntanu de zabaki Dakika ntanu ala kuli hali lewe inu lazima Amiri no wananya na staff technique ya hahe wa conserve le goli zima la ribakia lisi ritirende he yesa wa kwasawa ya he komor lazima halat ufikiri mama na mazaila hii hokweli dakika ntanu na ramena dakika mbili dakika mfukare wafanywa shashima mbili mabadili wa maili Chambugu ele wa uka hakika. Hakika etamangi osi kwa lelo wa ushinzi wa hekomor. Nguo. Mwani na staff technique ya Amir Abdu. Ngabo mzima boka uha tolu harumazin tabuho. Zabari ni esi babu. Hasihi. Hakana haiba inji hasihi bo harimo shewanza. Mresaji wambede hamreme. Ipande Charouche hatolo harumeze ntabu ho makatiano katia harumeze ntabu zipande zitanu ekatiro nzane lewe ntima sha komor ziraru naziliza komor ziliza komor staff na nawajau na jori mziba jori mziba el fardu. Le staff wahe ye ekipu ya Malawi wareme wa zipande ziraru wakatrono unu gelindao ye Fatiha Wakati wono nambari kumenane, wahe esalakati, ama bwese, woyi, garjo hamba, swalihi, na wende yo kiao kartina nambari ya hae. Woye swalihi. Wakati wono unu, yebende raya komor, adila sana hende na uroha. Adila sana hede na ubehu hazen sabuho Ikao emachia mwando ya he ya katituleri nda inu Inu machia raru rago ya paro harmae salakanti Wakati lono unu Yaliyo Younes mongoni aniwede mwabili mwami rabdu Lea tolo Younes Ukao rihisi au wanruahisi Ilahamu ya lonio hoka yangena hamu Bese ngutabi hombabi nizo zijiri warumo Buhari Moshe Wanza Zimsalabisha bese anja afana na mapoto Nabenge hatula mweze Buhari Moshe Ntabuho Younes Uko wede mwabili mwa Amir Abdu John Nguretush Habulia ye mananya sambani Mpira urelwa Urdi urengwa ni Peter Patrick Samahan Haunika Sata Stan Urdurelwa Uniki wa Kasim Namuhiishe ze nafsi za moza ho wa komori Osikwale wenu Namuhiishe Ompira nguona nambari nane Wola Alfred
Alfred hauni kai mananya sambani sambani hauni kastan stan hatsaha woi chesta hatsaha mananya ula shula gamta mbula ama wakatununu ibakisha na dakika nzima harmaze ta reglementaire dakika nzima harma eta reglementaire yani wa ushindi wa Komoro ngomenu hao wetsina mazeto ani haura uhani wakati karu handari jimlisi kufra domba se duwa nyimlom sirini osikwa lewe inu rivukishe wa Komoro wakati unu wala wa operashidi ya wadudu wakati unu ashku ya rabbi afina ka ayuba idha faitahu bada balwahu ashendu Golini a resta la carte. Urengwa ni Peter. Urdiwa fukwa wa tor kabisa. Empire ulawa 22. Hafaida ya resta la carte. 22. Benbana. Wa Komoro hawantipia. Wantipia wa Komoro. Bashemeziao ale lever. Allez le faire. Et les hélicos à Komoro. Nous sommes gamma, Hanika Chaleb. Jamal Baka. Aïe. Aïe. Allez le faire. Tous. Empire Augusta. Ma golima ini kwa zima hafaida ya hawa Komoro. Yes, la kat de Komoro. Ya Amir Abdou. Yihunru Oshinzi. Thank you.
siku leo hakikisha ukaya usitupe ndani leo urusi kwa wako mali pia.